Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alah Nasr. Alhamdulillah, ikiwa leo tarehe 13 mwezi wa 10 mwaka 2021, tuko katika kitongoji cha Mwalamo kilichopo katika kata ya Borogelo, tukiwa katika kisima nambari 76. Alhamdulillah, hii ni sadaka iliyotolewa kwa ajili ya almarhuma Asira Amor Hideb Al-Sinawi kutoka Oman chini ya usimamizi wa Alkhair Community. Hadhi sadakatu li min ajili almarhumati Asila Amor Hideb Al-Sinawi min Oman tahta riayat Alkhair Community. Allahumma filaha warhamha waskana fil janna. Allahumma la tahrimna jaraha wala taftinna ba'da wa filana walaha. Allahumma in kanat musina fasdi fi saniha wa in kanat musian fatajawazanha wa laqiha bi rahmatika al-amna min adhabika hatta tab'athuha ila jannatika bi rahmatika ya arhamar rahimin. Sallallahu alaihi sayyidina Muhammad wa alihi wasallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Na hiki ndio kisema chetu kama kinavyoonekana hapa. Kama la kinaso kama inavyoonekana leo kuna msiba, ndio maana hatujaweza kupata kwa mama, lakini kuna vijana hapa, vijana ambao wanafurahia sadaka ya maji iliyotolewa hapa. Alhamdulillah, kwa niaba ya watu wa hapa wanashukuru kwa sadaka kama hivi inavyoonekana. Watoto mnasemaje kutokana na huduma ya maji ambayo iko hapa? Maji haya maji. Sawa sawa. Maji ni nini? Ni uhai. Ndio. Maji ni basi tuyatunze ili uhai wetu uweze kudumu milele na milele. Tuombe tu, tumuombe aliyetoa sadaka. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba umsamehe yale aliyotanguliza mbele ya haki. Naitika amin. Kama alitanguliza mema, basi mzidishie katika wema wake. Na kama alitanguliza makosa, basi msamehe katika makosa yake. Barahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma aghfir laha warhamha waskinha fil janna waghfir allahumma jami'a al mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat. Sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah. Basi tunashukuru sana.